Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video zetu zote zitakazokuwa na kufikia. Sita TV Kibabe. Bwana, karibu katika show moja la Kibabe hapa na Toga Sita TV Kibabe. Au sio, tuko maeneo fani hapa ya Sinza hapa. Tuna stage hapa namsubiri, tunataka kupiga interview na jamaa mmoja hivi mkali sana, mzee wa kuimba, mzee wa kupalaza kama kawaida, namjua, namzungumzia mabeste. Au sio? Na tutapiga naye story nyingi, tujue maisha na nini, scandals za watu zinapoenda, kucheki mambo kibao. Kwa hiyo kuwa makini tu, tunaenda kwanza mwanzo mpaka mwisho na maliza, afu utajua kila kitu tunachozungumzia. Au sio? Stay yes, Sita TV Kibabe. Unajua mimi mwenyewe sitaki kurudi kwenye shida, yani kwenye ziki sitaki tena. Wewe unataka kurudi kwenye ziki mzee? No. Au sio? Nazungumzia niko na mabeste hapa, nakwambia kuna ngoma alikuwa anafanya. Kitu ambacho nilikuwa sikijui au ukijui, labda ni ngoma aliyofanya na aliyemwandalia Jux SSK. Hebu naomba nipatie tu kwa ufupi sana hiyo idea, yani pako kamaandalia Jux. SSK ni idea ambayo idea kwanza alikuja nayo Jux, kama Jux alisema bwana naweza nikaandika nyimbo ya design hii. Ni mimi nikaa nimemwambia kwamba okay, we can do that, kwa sababu mwanzoni kwanza kwa kuna nyimbo nimempa, nikaa nimemwambia nikuuzie, akawa ameniambia yuko poa, ila aliporudi akanicheki. Kwa hiyo mimi nikamwambia basi unaweza kuandaa session studio, tukakutana studio tukafanya kitu. Ndio ile idea ikaja. Ile idea kwanza sisikii haikuja tu, alikuwa ana idea lakini hatuna jina. Kwa siku ya kwanza ni kabo maneka ametengeneza instrumental beat ambayo ni skeleton. Naposema skeleton kwa sababu unanielewa, skeleton ni beat ambayo haina vitu, yani iko kama piano tu. Basi nikaa nimeiandikia verse moja, ikawa hiyo verse haina chorus, yani so verse ni verse haina chorus, haina bridge, ikaishia hivyo. Kwa hiyo nikaondoka nayo, nikaenda nayo nyumbani, nikakesho tena tukaja tukapata bridge. Tulipata bridge, tukapata na chorus. Ikawa siku ya pili. Siku ya tatu tukaja tena tukapata verse ya pili na bridge ya verse ya tatu. Kwa basi nyimbo ikawa imeisha. Kwa Maneke kaimalizia mixing na mastering, akafanya Maneke mwenyewe. Ngoma ikatoka, na bahati nzuri ngoma ikafika kwenye kiwango kizuri zaidi, ikachukua award. Yeah. Kwanza ni ngoma kali. Tukiachana hilo swala, tuzungumzie baba ngoma yako mpya uliyoleta mwaka huu 2020. Yaani ni ngoma moja nzuri sana. Mimi naona tofautishie kati ya mabeste wa 2019 na mabeste wa 2020. Mabeste wa 2019 ni mabeste ambaye alikuwa anasikiliza muziki wa watu, ila alikuwa afanya muziki. Hujakuona kwenye game mzee? Yeah. Mabeste wa mwaka 2020 ni mabeste ambaye ameingia anafanya sasa. Sasa dada, tutarajie ngoma nyingine baada ya hii hapa au kuna mikakati gani endelea? Yeah, ngoma nyingine muhimu kwa sababu sasa hii ndio tumekuja tunafanya, kwa hiyo watu wa expect vitu vingi kutoka kwangu, wa expect kupata entertainment kutoka kwangu. Yeah. Sasa vizuri, mimi nashukuru kufanya na wewe kwa sababu tulikuwa tunakutafuta na muda, kutokana na muda unavyokwenda tuko pamoja mzee.